Kanda lini yowe mke basi mwe wawili. Nimegundua yawe mani basi wananicheka majirani. Mbe ananikumbusha mbali. Yani sasa mimi nioa bibi. Katoa watoto yangu akanitolea akanitolea watoto sita wakatoka wote. Wa kwanza alitoa president, wa pili askari, wa tatu governor wa Bungoma County. Akatoa mtoto wa nne, huyu alikuwa ni secretary wa UN. Yani akina shangaa. Sasa ameanza kunizalia wezi, wachawi. Yani aye bure baba ana tofauti tofauti mara baho mumraita. Kuna watoto wazuri wenye amenizalia. Mimi nashangaa na huyu bibi yangu. Unajua bibi ndivyo nashangaa zile sana. Ezu naona saa hii ende ndisa shuwa nandi ndani ana ina akaanda kujifungua omurosi. Hata kuibura omurosi. Kama ni wanaanza kunivukia hapa manyoka, wanaanza kuvuka vitu zingine za nyamisi elewi. Na hizi vitu mnajua mi wasichana na abortion muache. Yani rege gamba tu, it is a crime. Abortion is a crime. It is a... Lakini wasichana amuelewi. Sijui kwa nini mnatoa mimba za wavulana. Wenu umetoa tu watu wengi. Umetoa tu unatoa watu wazuri, unatoa watu wazuri, unatoa watu wazuri. Unaanza kuzalia kimusichana wako watu wenye walekani. Hiki kitu unajua, mi sijui naanza kufanya nini. Itakuwa hii mi mambo nimeanza kushindikana na.